Ndaro! Ndaro! Au bas! Bangi bana inongeza ujasiri, hata kama ujasomo na jikuta una akili. Nimevuta kani pumbaza kizazi, nikaenda 54 store ya natafuta kazi. Sasa juu ikichapo nilichezea, nachokumbuka nilistuka misi wezi kutembea. Ukipiga pafu moja haikuchanganyi, ukipiga pafu ya pili unajikuta mwamba flani. Pafu ya tatu walai sio utani, kwa salama boda boda unalaumu marubani. Pafu ya nne sika nipanda kichwani, nikavua mpaka shati nikaliweka kwa pani. Kufika home nikamkuta mshua, nikamuuliza maswali, oya bro unanijua?